Na sisi tumepata formula ambaye tunaenda kupata kiongozi mmoja wa Western Province. Kwa sababu Oparanya akisimama, Musalia pia anataka. Musalia akisimama, Jirongo anataka. Jirongo akisimama, Wetangula anataka. Sisi tumepata formula. Munataka niwaambie hiyo formula? Niseme nisiseme? Hiyo formula ni hivi. Juzi mumeona report ya census. Imepeana watu vile wamekaa kwa kila county. Na tumesema viongozi wa kila county wakae watupatie mtu mmoja. Kule Trans Nzoia walete, kama ni Eugene, kama ni Chris Wamalwa, walete mtu mmoja. Kule Bungoma, kama ni Edwin Sifuna ama ni Wetangula, walete mtu mmoja. Kule Busia, kama ni Wako ama Ojamong, walete mtu mmoja. Hapa Viiga, mukalishe viongozi wenyu chini. Osoti, Otijilo, Mudavadi, Agoi, Adagala, Chogo, wote mukae chini, mutupatie mtu mmoja. Sindio? Sisi Kakamega, sisi tulishaamua mtu wetu mmoja anaitwa Wycliffe Ambetsa Opara. Tukishakuwa na watu watano, Waluya watano, tutawakalisha kwa meza. Alafu kila mtu aseme kaunti yake iko na kura ngapi.